uchi, eh, mapaja zote zikuwa inje. Yuna nataka kutuzia tununue mama. Benja, unanisimamisha nini? Nguo ni yako. Nane mekuliza, na, ni yako. Eh, jumuko na matumbo na mataya ndio mwama na mweziva kama nini. Shemo, nushindi hapa kuniambia nguo. Nguo fupi kitu gani? Hiyo ni nguo kweli, hiyo ni nguo. Kujeni muone. Let me tell you, girlfriend, the waist, 26. Waist ya 26, nini msichana? The hips, 46. You don't have to be jealous, my friends. If you can't beat them, join them. Girlfriend, wacha wivu. Msichana, tukaanguka hapa tufanye sit-ups. Na sports, hii Kenya iwezekana na amani. Si wacha tungekuwa tunatembea uchi. Msichana, uchi si pesa. Uchi si pesa, tukuna wengine wanazo na wengine hawana. Vaa nguo decently. Ni nini unataka kutuonesha mama? Nini unataka kutuonesha? Uchi si pesa. Mejifanya maselebs huku kutuonesha mahaga na manini. Nani ana yake? Nani ana yake? Vaa nguo msichana. Vaa nguo. Na umewa watu watembeange kukaribu wanguke kwa barabara wakikufuata mama. That is not nice. Ende usome Matthew 5:27-28. Hii haga yote na kuambia msichana, eh? Baada ya siku tatu ni mifupa. Chakula cha mchwa, vaa nguo. Mungu alikuumba vizuri. Ili ukienda kwa kio unamwambia, Mungu wangu asanti. You made me wonderfully and fearfully. Siukwe ati wanaume huku na wasumbua wanakukuna kwa macho. Ona vijana wa wanawake venye wanakufuata. Mama soma, simply tumevaa hivi. Am I less of a woman, mama? Am I less of a woman? Eh? Dress decently. Okay, urembo si kutembea uchi.